Mungu anasema twende nyumbani, saa imeisha, mshahubiriwa, tumefanya kila kitu. Nataka niongee tu kama baba yenu kwa sababu lazima niongee. Haleluya. Haleluya. Kuhubiri sio kusoma Biblia na kuongea hapa. Mimi nishamaliza kuhubiri. Kuombea Alice ni kuhubiri. Ushuhuda wawili ni kuhubiri. Kevin ni mwalimu wa shahubiri. Kevin na shahubiri. Kama baba nataka tuniongee kidogo alafu tuombe. Haleluya. Haleluya. Elohi Akuma Shama Shama Elohi Akuma Shama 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 alingekuwa na vitambaa kwa madhabahu, lakini nilikutana na mtu mwenye alikuwa na neema ya kubalisha madhabahu. Kuhubiri kwangu hakungevisha madhabahu, lakini nilikutana na mlango, na mlango akanifungulia vitambaa, na mimi nikafungulia mlango chini alipata. Praise Jesus. Na mwenye alinunua vitambaa ama mwenye alikuwa na nia vitambaa angevieka pale vikae tu kama mapasia, lakini yeye pia alikutana na mlango yenye najua kukunja kunja vilete maua fulani. Kwa hivyo mimi singefika Ramula kama singekutana na mlango. Mimi nilikuwa mlango na Ezekiel akakuwa mlango. Kwa hivyo kama nitakuwa na kanisa Ramula siku zote, na kama kuna mtu atatoka Ramula wa maana, siwezi dharau Ezekiel.
maana yeye alikuwa mlango na mimi nikakuwa mlango. Na niombea mke wake akapona, na yeye akanipeleka kwao nikapata watu wa kuhubiri. Tushangilie pasa zetu. Kwa hivyo nimemtumbua leo kama mlango. Anaweza kuwa na udhaifu na makosa, ni mwanadamu, lakini yeye ni mlango. Na siwezi ongea kuhusu Ezekiel na nikose kuongea kuhusu mama Toto. Kwa sababu mama Toto kama hangekuwa na mavuli, Ezekiel hangekaa pale. Ile mavuli ndio ilifanya utosi wake unachomwa, akaona nisonge kwa kivuli. Na akawa kuna mawazo mengi, na mama Toto akamwambia, niko na mtu. Hata wewe mwenye unarika utake kuseme amen, kuna mtu alikwambia twende mahali. Alikuwa mlango. Praise God. Na kupitia kwako kuna chenye nilipata. Niko vile niko hivi kwa sababu nilipata mlango. Chochote chenye niko nacho kwa huduma na kwa maisha ni kwa sababu nilikutana na mlango. Kumbe wao kujua wewe ni mlango. Wewe ni mlango. Wewe ni mlango. Kuna watu wengine kupitia kwenu nitapata wafadhili. Kuna watu wengine kupitia kwenu tutapata NGO zitakuja hapa. Watu wanakudharau tu, lakini wewe ndio utafungua. Kuna watu wengine watasikia poso leo ako Nigeria kwa sababu ya mama fulani, mtoto wake ameoleka Nigeria. Kuna watu walisikia niko Lavington, mahali penye maji ya swimming pool. Sijawahi na swimming pool kama hiyo. Nitarudi niende huko. Kwa sababu mlango. Mama Peshe, alikuwa mlango mpaka nikaenda Lavington. Mlango. Inafungua mlango. Wewe mwenye umekaa hapa, hata kama wewe ni yatima, hata kama una kazi, wewe ni mlango. Kupitia kwako tutapata mtu. Ni kweli wewe ni mjane. Ulikuwa unateswa na pepo, na tulipokutana na wewe, Mungu akafungua wewe, na kupitia kwako wenye waliona ukiteseka walikuja. Ni kweli hata hukunipea hata shilingi 10. Ni kweli hata hukunipea shilingi 50. Lakini kuna mtu atapitia kwako. Praise God. Simu yenye niko nayo. Simu yenye niko nayo. Pesa nyingi zenye nilipata. Suti yenye nilivaa jana kwenye ulikuwa na mimi. Nilivaa suti ya purple. Simu yenye niko nayo. Pesa nyingi zenye nilitumia. Nilikutana na mlango. Nilikutana na mtu Mumias. Muislamu mwenye ajui kupea. Jina lake Zainab, na Mungu akaniambia nimuite Esther. Alipomwombea akapona. Dada yake akaleta mume wake, shemeji ya Zainab. Huyo mzee alitoka Nairobi hana chochote. Akaja kwa matanga Ikoli. Nikamwombea. Akaenda. Mke wake alikuwa kwa chama na mama ya Ima, Immaculate. Mama Immaculate akasema kwa chama, mtoto wangu ni mgonjwa sana. Na dada